madaxda kala duwan ee dalkani Kenya ee loolanka ugu jira kuraasta siyaasadeed ee dalkani looga arrimiyo hadii ay ahaan lahayd kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimo midka xildhibaanka heer federaal iyo heer deegaan xildhibaan heer deegaan iyo sidoo kale barasaabyada ismaamullada iyo waliba aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa dhammaan siyaasiyiinta isku haystaan sidoo kale kuraasta haweenka ee kauntiyada ayuu loolan adag ka taagan yahay taasi oo ay jirto ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay u rajaynayaan inuu kuraasta soo galaan madaxda kala duwan ay taageerayaan haddaba madaxda qaar ayaa waxa ay aad u taageersan yihiin Raila Odinga oo ka mid ah siyaasiyiinta kuwooda ugu tanka weyn ili kuunda serikali moja na mimi nasema hivi hiyo ni nafasi Mungu anapatia wananchi wa Kenya kuyafikiria mambo hayo ni vipi watawatafuta viongozi stadi ambao watakuwa katika miula ijayo ya siasa za nchi ya Kenya. Na kwa hivyo nasema ikiwa ni makosa hawa wawili walifanya ili kuungana na kujumuika pamoja ni bahati kwa nchi ya Kenya na wana Kenya kila pahali kufikiri na kutafakari mambo ya uongozi mpya katika nchi hii. Kwa hivyo, ndio wapate nafasi ya kutosha, mchague Raila, mchague Mother Karua, fikirie mambo ya uhuru, muombe aende ritaya yake kwa njia ambayo ni nyofu na ya amani. Nasi tubaki, tukiyatafakari na kuyafikiria maongozi ya nchi hii baada yao. Hiyo tu, kwa hivyo kura yangu, na kura ichomeki sababu siku hizi hakuna kadi ya kura, kura yangu, iko katika ndebe yao. Na ninaomba wana waembu na wachuka na wadharaka na wameru wagishugu wambere na wandia wasije wakafikiria kwamba shiringi itawaongoza. Haiwezi. Sasa ningetaka kumshukuru sana mtumishi Njeru Kathango. Na mnajua mtumishi Njeru Kathango ni moja ya wale 57 presidential candidates aspiring ambao walikuwa anataka kuwa president. Lakini IBC imetupatia wanne. Sasa furaha yangu kama coordinator, Azimio presidential coordinator wa Embu County, nimefurahi sana kufika hapa na mtumishi Njeru Kathango na amekubali tuungane na yeye tupigie Azimio ndebe. Raila Amolo Odinga, Honorable Mother Karua, ningetaka kumshukuru sana na tumepanga mpango kule Ronyenges ambayo ni stronghold yake. Unajua mtumishi alikuwa MP wa Ronyenges. Tunaingia Ronyenges, tunasukuma hao wengine, tutafanya Ronyenges iwe ni Azimio kabisa. Asanteni sana.